kati ya social media na Facebook, unapenda gani sana? It's about to go down. Social media. Nini unapenda social media? Fun tu ya social media. Keep mtu updated na mtu kaa hizo. Lakini Facebook? Facebook si mbaya, ni vile iko old school. Yesu! So we ni new school. Sasa ukiwa ina race alafu upite number 2, unakuwa number ati ukiwa ina race alafu upite number 2, unakuwa number number 1. Alafu Fortnite iko na how many nights? 14 nights. Unaweza invest kwa your husband? Me na invest in business, in people. No, like there is that trust unampea, you unaelewa? Si mind. So unaweza muinvest ama wewe? Naweza. Au feel maybe atapata mwanaume mwingine alafu si kwanza mna trustiana ndio ujue atakuwa husband in the first place. But before it's a husband, that means umoleka kwake already. I'm trust. Ndio afike hiyo point ya kuitwa husband. Okay, sawa. Thanks sana for participating kwa Voice of the Streets. Ambia watu wa subscribe kwa Voice of the Streets. Subscribe kwa Voice of the Streets.